Yeah bro, tusi wapo unaipataje na jinsi ya kuingia na jinsi ya kufungua vyote navielezea. Unaingia Play Store kama unavyoona, and then ukishaingia Play Store una search hapo, una search hapo, unaona hapo kitu kimeandikwa Bluetooth chat. Manake mimi nilishajaribu na nikaijaribu, ndo maana imekaa hapa kwangu Bluetooth chat. Tunaitapa Bluetooth chat, and then tunaiona ina load kama unavyoiona. Hii ndio Bluetooth chat hapa, utaiona logo yake. Kwa kuwa mimi imeandika open kwa sababu nimeshaifungua, ndio maana imeandika open, na hii ndiyo Bluetooth chat yetu kama unavyoiona. Kwa hiyo hapa mimi kwa kuwa ninayo, hatutatabu toka na kwenda kwenye Bluetooth chat moja kwa moja ili tuione. Ili tuione Bluetooth yenu jinsi inavyotumika. Kwa hiyo so guys, mlikuwa mwe makini na usisahau kusubscribe my channel bro Vami. Unasubscribe my channel hapo, unapata video nyingi na video nzuri, yani ni wewe tu kupambania bahati yako na kupata video zetu, maana kila day tunaposti video na tunaituma. Tunaenda kuonyesha Bluetooth chat jinsi ilivyo, na hisi umeiona hapo. Tunatapo hapo, tunaingia kwenye Bluetooth chat yenyewe. Naona jinsi itakuwepo. Kama ni mara ya kwanza kutumia, yani unatakiwa uandike jina. Kama mimi nitaandika Vamran, and then unachagua kara, unachagua ni kara hii, and then unaikoleza ni jinsi mtu unavyotaka, ila sisi tunataka kara nyekundu. Yani mimi nimeikoleza kwa nyekundu, and then kwenye hoke, and then na safe. Unaona ina safe, and then nakwambia Bluetooth set for visual see the ability to share images the future required storage permission to work quiet. Hapa si nasema ni okay, and then ukishamaliza hapo una allow, and then ukiwa unatumia hii Bluetooth chat unatakiwa uscan, ila kumbuka kitu kimoja, utakiwi kuwa mbali na mtu ambaye unascan naye hiyo. Kwa hiyo unatakiwa hakiki tuna scan hapo, usiwe na mtu mbali naye. Anakuambia don't set verifications pattern via Bluetooth, anakuambia on Bluetooth. Tuna on Bluetooth kama mnavyoona, jamani, ndugu zangu watazamaji, inasema chat on turn on Bluetooth, inamaanisha allow, yani manake un turn on, ambayo kama unavyoona inavyojitani hapo. Bluetooth yetu ni simple tu, lakini muwe makini na kusikiza video, msikize vizuri kwamba hii inaskani watu ambao wako karibu. Na hapa unavyoona itakuletea Bluetooth zote za karibu ambazo zipo na mtu ambaye utakuwa umeconnect naye, awe na hii application na scan kama yeye, na unavyounganisha kama Bluetooth ya kawaida. Nadhani wote mnajua na si kitu kigeni sana. Unaona kama tuna connect hapa kama mnavyoona, and then ina load, inavyo connect device imesha connect, ndiyo tunatoka. Lakini hapa utaletewa ukumbi wa SMS, yani ndio ukiwa una chat naye huyo mtu, unatoa ukumbi wa SMS, and then mna chat. Lakini kwa kuwa mimi hapa ninaonesha, ila ukumbuke
Narudia tena kukuonesha video vizuri. Ukisha scan hapa inaonesha hapo, una scan utatokea utapo. For example, hii ni Bluetooth ambayo ipo tu karibu kwangu, ila sio. Ukisha scan hapo itakuja ina connect, afu unaletewa ukumbi wa SMS. Kwa hiyo inakuwa ni simple, na usisahau kusubscribe my channel Bro Farming. Hiyo ndio application yetu kwa leo, na nimemaliza. Maana guys, application ndio hiyo, na usubscribe my channel ili kupata video nyingine nzuri zetu.